nimekuja kukupa hongera, lakini pole. Nikaambia napokea. Akanipa mawaidha mengi, akanambia lakini nataka nikuambie. Atakaye kusumbua kwenye kazi yako na uongozi wako ni shati ya kijani mwenzio, wala simpinzani. Huyu ndio atakaye kusumbua. Mpinzani atakutizama unafanya nini. Ukimaliza hoja zao hawana maneno. Lakini shati ya kijani mwenzio anayetizama mbele mwaka 2025-2030, huyu ndio atakaye kusumbua. Taka niwaambie ndicho kinachotokea. Ndicho kinachotokea. Kwa sababu uweze kufikiria mtu mliye muamini, mshika muhimili, ende akasimame aseme yale. Ni stress ya 2025. Lakini jengine ni kwamba wakati mmenikabidhi mzigo, nilianza kusikia lugha zinasemwa serikali ya mpito, serikali ya mpito. Bungeni huko kwa kina Kasim. Serikali ya mpito, serikali ya mpito, serikali ya mpito. Karudi kwenye katiba, nikaenda nikaangalia serikali ya mpito imeandikwa wapi kwenye katiba. Ikitokea nini kunakuwa na serikali ya mpito? Sikuona. Ngasema ah. Okay, twendeni. Lakini watu wakatizama mtu aliyeshika kitabu kuwapa, wakamfanyia tathmini, wakamfanyia yote walioyafanya, wakampa grade yake, wakamweka pale. Sasa yanayotokea hawaamini kwamba yule mtu aliyempa ile thamani ndio anayafanya. Hawaamini. Na kwa maana hiyo ile hamu yao na tamanio lao la 2025, somehow tamaa zinaondoka. Ndio. Ndio. Tanzania. Aya. Jamani, huo wimbo unatukumbusha mbali. Wale wakongwe wenzangu kwenye CCM mtaukumbuka.